Teso North Member of Parliament Oku Kaunya wants EACC to do a lifestyle audit of leaders who have been seen holding harambees regularly. Speaking at Kolanya Primary School, Kaunya urged the EACC to compel leaders in the government to record a statement if the fight against corruption is real. Sentiments that were echoed by Busia Women Rep Catherine Omanyo, who urged the government not to oppress Kenyans. Shida sasa na vile jinsi wanasema, na mimi naunga jinsi. Tuulize hii pesa umebeba milioni 20, unaenda kupeana kwa harambee. Ulitoa wapi? Mshahara wako ni 1557 kama mbunge. Wewe mwenyewe una loan umechukua ya kujenga nyumba, umechukua loan ya gari, umechukua nini, na pia una mahitaji yako mwenyewe. Milioni 20 kwa miaka 2 unatoa wapi? Utacontribute kwa harambee moja. Milioni 3. Milioni 1. Mtu amebeba tu. Kenya lazima waulize viongozi hii pesa umetoka naye wapi. Ndio akileta kuchangia ama kufanyia kazi nyingine ama kupeana watu, ijulikane hii pesa imetokana na uwazi ama ukweli ama ni ile ya uongo ama kuna wengine wanatengeneza pesa ya bandia. Now, concerns have been raised by several parties regarding the disruption of teaching and learning in schools located in